madaxweynaha dalka Kenya loo soo doortay 9kii bishan ee cod bixintii ay u soo dareereen shacabka Kenyaanka ah Dr. William Ruto ayaa 4 shay u ballan qaaday shacabka Kenyaanka inuu sameyn doono isla markaasina waxa uu sheegay si hufnaan ku dheehan tahay in loogu adeegi doono madaxweynadkiisa inta uu ka dhameysanayo Ruto ayaa ballan qaaday kala duwan u ballan qaaday shacabka Kenyaanka xilligii ololaha asagoona ka dhawaajay in dhamaan uu ka dhabeyn doono ni washukuru wale ambao tumeshindana na wao kwa sababu hata na wao wamechangia katika amani tulio nao. Kwa mara ya kwanza wapinzani wetu hawajapanga maandamano, hawajapanga yale mambo mengine mengi, and we want to thank them so that we can begin to grow the democracy of our country in the right direction. Tunamshukuru kiongozi wetu wa taifa, Rais Uhuru Kenyatta, kwa mchango wake katika kufikisha Kenya mahali imefika leo. Na mimi nataka nimuhakikishie ya kwamba atakuwa na heshima yake, atakuwa na mahali pake kama kiongozi wetu ambaye atastaafu kama rais wa Kenya, ili tuweze kuchunga heshima ya taifa na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanaungana tukiwa tunaenda mbele. Yale mengi ambayo tulifanya pamoja tutajenga juu ya msingi huo na kupeleka taifa letu mbele. Yale ambayo hayakuwezekana tutairekebisha ili tuweze kupeleka taifa letu mbele. Najua kuna miradi nyingi karibu ya shilingi bilioni 500 ambazo zimekwama. Tayari tuko na mpango ya vile ya kuzikwamua ili tuweze kukamilisha ile miradi yote ya barabara, maji, stima na zile zingine ambazo rais wetu anaziacha kama hazijakamilika. It will be our priority to complete all projects that are not yet complete. We will start there even as we fashion the new programs and projects that will take our country to the next level.